Mtazamaji, leo tukawafahamu wanyama 10 wenye kasi zaidi duniani, wanyama wanaokimbia kwa kasi zaidi kuliko wote, na tunaenda kuanza na mnyama namba 10. Tutafahamu wote mpaka namba 1. Tutafahamu nani ni nani, na namba 10 inashikwa na mbuni. Mbuni ndiye ndege mkubwa zaidi duniani. Katika ndege wanaokimbia ni ndege namba 1. Kwa ndege wote yeye ndiye ana spidi kuliko ndege yeyote yule. Katika ndege wanaokimbia, hukimbia spidi ya miles 44 kwa saa, sawa na kilomita 70 kwa lisaa. Namba 9 inashikwa na sungura anaitwa JACKRABBIT. Ni aina fulani ya sungura ambao kwa kweli wana rangi ya kijivu. Ni sungura ambao wako makini na wako fast sana. Ni sungura wanasema smart rabbit. Ni sungura ambao wako muda wote makini kukimbia wanapohisi hatari. Hukimbia miles 45 kwa saa, sawa na kilomita 72 kwa lisaa. Namba 8 inashikwa na GREYHOUND. Huyu ni aina fulani ya mbwa, yani pet, ambaye hutumika katika mashindano ya mbio. Nadhani kama ni mfuatiliaji wa televisions za kubeti na nini, unashuhudia mbwa akikimbizana, basi unaotumika mojawapo ni GREYHOUND. Ni mbwa mwenye kasi sana. Ni mbwa ambaye anakimbia sana. Huweza kukimbia miles 46 kwa lisaa, sawa na kilomita 74 kwa lisaa. Unaweza kumuona. Namba 7 ni brown hair. Huyu ni sungura pia. Sungura huyu naye ni kimbembe, ni kazi kweli kweli. Ni sungura mwenye kasi sana. Sungura ambaye akitoka spidi hapo basi mbwa hakamati. Huyu hukimbia miles 47 kwa lisaa. Hii ni kilomita 75 kwa lisaa limoja. Sungura huyo. Namba 6. Namba 6 inashikwa na BLACKBUCK. Hawa ni jamii ya swala, lakini ni wale vijiko maji. Sasa kijiko maji huyu ambaye anapatikana maeneo ya huko nchini India, anakuwa na weusi mgongoni, ndio maana anaitwa BLACKBUCK. Wakati kuna waterbuck, sasa huko kuna BLACKBUCK. Huyu anakimbia miles 50 kwa lisaa, sawa na kilomita 80 kwa saa. Akikutana na chui na simba na chui wajipange. Kisha anayefuata ni namba 5 ambaye ni simba, lion. Mnyama ambaye anapatikana zaidi barani Afrika. Mnyama ambaye kwingine kote anapelekwa kwenye zoo, ila Afrika anapatikana porini. Anakimbia miles 50 kwa saa. Hiyo ni kilomita 80 kwa lisaa. Ni spidi kali kuwahi kutokea, spidi ya simba. Yeye binadamu huwezi kabisa kuchomoka mbele ya huyu kiumbe. Namba 4 ni wildebeest, nyumbu. Nyumbu, wanyama wanaopatikana kwa kiasi kikubwa sana katika mbuga za Tanzania. Mbuga ya Ngorongoro, lakini pia Serengeti, Ruaha na zinginezo. Hawa pia wanakimbia kilomita 50.01 kwa saa, sawa na kilomita 80 kwa lisaa. Ni miles 50.01. Kisha anayefuata ni PRONGHORN. Sasa huyu pia ni aina fulani ya swala, lakini anapatikana Amerika. Ni jamii fulani ya swala ambaye anapatikana Amerika. Huyu ni hatari kweli kweli. Yuko anaweza kukaa sana sehemu za baridi, sehemu za milimani, yani sehemu ambayo ni mountainous. Akihisi hatari yoyote ile, basi anatoka spidi. Akilikuta jengo anaweza kuruka katoa upande wa pili. Miles 55 kwa lisaa, sawa na kilomita 85 kwa saa, ndio spidi ya huyu kiumbe PRONGHORN, mnyama jamii ya swala. Huyu ambaye akikuta nyumba anaweza kairuka katoa upande wa pili. Kisha anafuatiwa na SPRINGBOK ambaye huyu ndiye hatari zaidi. Huyu ndo akifika barabarani, barabara 6 kama Zambezi Kimara pale, anatoka upande hadi upande wa pili, anatoa upande wa pili. SPRINGBOK huyu hatari kabisa huyu. Huyu mnyama ni balaa. Huyu kina simba na chui hawawezi kumuinda huyu. Ni cheetah peke yake ndo anawindaga hawa. Huyu anatembea miles 62 kwa lisaa. Hiyo ni kilomita 100 kwa saa.
Yaani gari yako yenyewe inahitaji kuchanganya vizuri ili imkamate huyu, maana hiyo spidi si mchezo. Namba 1 ni cheetah. Cheetah hatari kweli kweli, huyu ndio funga kazi. Baba la baba, miles 75 kwa lisaa, yaani hiyo ni kilomita 120 kwa lisaa. I say huyu kiumbe ni hatari. Yamaha za zamani hazimkamati. Ukiwa na 110 hata ukimbize mpaka mwisho pikipiki ila imkamati. Bajaji haiwezi kumshika huyu. Bajaji haina miles, haiwezi kufikia speed ya kilomita 120 kwa saa na ika maintain. Ila mnyama anatembea hiyo, na anaweza kumaintain kwa umbali wa kilomita 7. Yaani anaweza kutembea kilomita 7 akiwa na speed hii bila kupoa. Kwa hivyo anaweza kukimbizana na mnyama umbali mrefu sana kwa speed hiyo. Anatupa miguu sana na ana kasi ya hatari, na huyu ni mmoja wa wanyama ambao walishapimwa speed yao. Hapa unaweza kumuona cheetah akiwa anapimwa speed. Amefungiwa kipande cha nyama kisha anaambiwa akikimbize kile kipande, na waliopo anakimbiza gari kwa kilomita 122 kwa saa. Kwa wanamzidi kidogo, kwa anakuwa anaelekea lakini anachemka. Kwa hapa anajilazimisha aende zaidi ya ile speed ambayo anaweza. Unaweza ona kipande cha nyama kinavyomtoka. Like, subscribe na comment.